Tukipanda panto, shotavuna pankwisha. Pankwisha, shotavuna pankwisha. Kipanda panto, shotavuna pankwisha. Pankwisha, shotavuna pankwisha. Tifomi kijipa, kuna wokulalisha. Jufomi ni ya mababi, tutunge na makati. Manguo bagi bagi, fomsi ya warazi. Ni idha mkunye maji. Ati kombosho na orosho. Mafala kuwatoka, warazi wakikam. Ni weekendi kuwa book dai. Dhani ya majanki, tukanya getula. Midhani ya majanki, tukanya getula. Zikimbaru kwa kijana mabazu. Lazima ni kideng. Mutakula na mabambu Rende joni genje jubadu tunasiri Rende joni genje jubadu tunasiri Kukipanda pantosho tavuna pankwisha Pankwisho tavuna pankwisho Kipanda pantosho tavuna pankwisha Pankwisho tavuna pankwisha Ndole mina chapaina za mahali ndani Mangeos muna pendanga kutata na lawama Kamtingiza haga bila tugarama Pantosha pankwisha kuna kubakisha Mini kichombaya mina chiza kiu Pena kakuna nguri tuzidi tunapuri Marengwa tunarianga Shukbi pankusha pankusha zete ziko sawa Atimboka ikijipa kuna wokulalisha Jumani sande kusere na mababi Warazi wakikamni wikendi kuwabuka Ati ukipanda panto shotavuna pankwisha Pankwisho tavuna pankwisho Kipanda panto shotavuna pankwisha Pankwisho tavuna pankwisha yo. Umesama ukipanda pantosha Pankwisha ni nini? Pankwisha ni itaisha Itaisha? Yeah. Akia nani? Tuwa bebe tena diza ingine, silio? Yes. From the top. Skiza. Norvaza on the beat. Smooth. Yo smoke. This one's fuego. This one's fuego. Piga drill ni kiosk wa team touches Smooth, smooth, smooth Swizzy ghetto tutu kifolio tuna decline Soon, soon, soon No one perfect Sisi wote ni wenye sing, sing Hig yang ni kali, hig yang ni safu Dem ni mali safi, safi, safi Yo, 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 yo Left ni bure, left ni kali Left ni namate, hig yang ni kali Hig yang ni safu, dem ni mali safi Tupita na rally design ya jaju Tukiwa kwa quoting, taking, taking Walking, walking like a ducky What I'm talking ni drill ni genge ni kali What I'm talking ni Drilling ni genge ni kali Hofi nigga chunga bado na eza tokwa Toko kikuja na beam chunga bado na eza gongwa gongwa Ini dream ya kutoka kwa street Yani to the tip Good attention to the top Tuzidi tuna drill Mbaka shukdi tuki spring Na maduba ziki trend Dotu saki jo my friends Na maduba ziki trend Dotu saki jo my friends Pige drill kiss kwa team touches Smooth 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 Swizzy ghetto tutu kifalo tuna decline Soon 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 No I'm perfect, sisi wote ni wenye sing, sing Hig yang ni kali, hig yang ni safu, dem ni mali safi, safi, safi Yo, and no, Vedra know me, now I get the money And if you want to tell me, I'll be honest, cause I'm modest, but I protest I'll be honest, cause I'm modest, but I protest, yo Umesema hii ni dream ya kutoka kwa street Yes Tuweze kwa intro pale hivyo utuambie unaitwa nani, na mtani wapi Aha Minaitua Napil Mtani Sowe. Sowe. Yeah. Aha. Mtani ni Soweto. So nani anakuandika gezo ma mistari? Sikia tu hapo ukisema yeye mdem ni mrembo mdem ni. Nani anakuandika gezo mistari? Yaani si tunakanga tu chini na kija mwingine tu ave drag. Aha. Tunachukua kalamu, tunaandika ile kidogo hivi. Aha. Alafu tunachukua beat. Aha. Tunazasa kusikia tuna flow nayo. Aha. But right now umefunga chuo sahi. Yeah. Umefunga sahi mko holiday. Sasa unatoa gapi time ya kuandika like muziki na time ya ku? So time ya kusoma unafanya gaje unajaribu una kuna manuvaje ku kuweka hiyo yeah. time? Yaani unaona saa Monday, Friday. Niko shule. Aha. Saturday kuanzia asubuhi niko tuition, asubuhi mpaka saa 7 niko tuition. Tuition natoka hapo saa 7. Saa nane ni chukue kalamu, ni kaitu hivi chini kaa ni memedi Chukue kalamu ni anze tu kuchukua biti, saa ni anze tu kuandika tu mstari Kwa vasi, unandika mstari Kwa vasi yako ni kwa umesikubesa madream ya kutoka kwa street Unataka mziki kufanya nini wea as a person like una hope Mziki kuchenjie nini Yani, ini chenjie tu life yangu na masomo pia Yani, ini, yani tu venye hizo masubscribes na kamu The more subscribers na come na viewers ile pesa kidogo ndapata niende nipe mokoro alipe shule fees na ile kidogo pia ya nyumba Niko na party kwa basement ndo kusema napenda booze wakiwax toka daylight napenda pasta kipata nime heman niki lose mina lose adiwera moshaza tunakula tu mapera adivera
Mashadha munakula mapera adivera. Adivera nataka kuambia se YouTube channel kama uko YouTube uko Instagram, Facebook wanakupata wapi? Mimi unaweza ni TikTok niko. Guta to Titans. Guta Titans. YouTube. Pia Facebook. Facebook. Wasaende pale hivyo wachiki mziki zenyu na wasaidie, ndio? Guys, manzendeni mcheki hawa vijana wanaitwa Guta Titans. Watu ni mko ngapi hivi? Si tuko tu watatu. Watatu. Wengine wako wapi? Wengine wako tu home na Jamil kwa maraundi tu zangu. Ukasema upitie studio. Yeah. Sindio, Kipawa official on TikTok, Kipawa underscore Kenya on Instagram, Kipawa on YouTube manze. Make sure manze ume subscribe na uka ring the bell. In the meantime, enda wana ya Guta Titans. Manake wanafanya kazi ingine hatari tena sana. Ama namna gani? Yeah. Unamaliza kusema nini? Namaliza tu nikisema, ukiwatch hapo, subscribe, like, pia ukikomment, adu share. Aha. Tunawatambua di awasani wengine wa big up, Lista big up, Adivoki, Solo, Nesta. Tuma salamu. Nesta, big up, Vidraj, big up, Pia Trigger Finger, big up. Nyote. Sindio, asanteni.